ni wazazi, wazazi nimekam. Ai! Hii kitu, seriously, ya kutuwa basku fees. Na sio mimi tu huwa mnaomba. Mnaombaga watu wengi sana, ni watu wengi sana wanaweza kuja hapa. Waniambie kama inbox yao haina nitumie pesa za school fees. Tafadhali nisaidie. Watoto wangu hawana food, hawana hata school fees, wamekaa home. My dear, unakuta mzazi Kenya, hii Kenya yetu, anapeleka mtoto wake nursery ya $1,000. $100,000 in a nursery school. Unakuta hawa watoto wengine wakubwa wamepelekwa ya $5,000. $500,000. My dear, mtoa hiyo shule kama huwezi afford. Huwezi afford, mtoa kwa hiyo shule. Mpeleke shule ya government. Shule ya public. Yenye huwezi, unaweza afford. Shule za government unaweza afford ni public. Hizo shule za public mpeleke huko. Ni free. Bila tu asome, my dear, bila tu asome, mtoto asome. Unaweza mpeleka ati ni high class, una maintain high class. High class ujinga, high class saa gapi? Eti high class. Eti mimi unajua sasa nakuwaga high class. High class ya saa gapi, my dear? High class na unakunya kama sisi. High class na unakunya na unalala kama sisi. Unakula kama sisi, unakunya kama sisi, unanyamba kama sisi. High class ya saa gapi na huwezi afford? Kama huwezi afford, peleka mtoto kwa shule za public. Hata si tulisomea public na tuko hapa. Wengine walisomea mpaka huko kwa majani, wengine walisomea mpaka huko hawakuwa hata na madarasa, walikuwa wanakaa nje, walikuwa nasomea nje. Walikuwa wanasomea chini ya miti. Lakini wako wapi? I met another guy, agricultural something, wa Masai. Alikuwa walisomea shule yao ilikuwa chini ya miti. Na yuko huku America. Anakujaga akitaka na alafu anarudi. Na wewe una complain ati mtoto unataka kumpeleka ya 100,000. 100,000. Wewe ukiomba huku mpaka mkono ikue hivi kama kiwete. Nipe school fees. My dear, sio kwa ubaya, lakini peleka mtoto shule yenye unaweza afford. The school you can afford. Waje kumpeleka shule huwezi afford, my dear. Usitukamie like this, my dear. Peleka mtoto shule yenye unaweza afford. Hata kama ni ya 100 shillings, mpeleke. Atasoma, my dear. Atasoma na hata kubuka. Kwanza ukituoba sana huku kwa mtandao, kwa inbox, watu na kublock. Nani ana shida akitaka kuona message ya, oh my God, I need school fees. Oh my God, nalia. Na kuna watoto wengine wako huko hata hawana school, hawajui hata kama wa shule, hata hawajui watakula nini kesho yake. Na wewe huku unatuoba school fees. 100,000 school fees. No, kinyira hao. Umeenda sana, my dear. Umeenda sana, wazazi. Kama hujiweki kwa hiyo, unajiweka kwa hiyo class, huwezi. Waja kujiweka kwa hizo class. Hata watoto wetu huku America wanaendaga public. Hatulipagi anything. Hatulipagi ni go tu tunabuy na tunabuy vitabu na all those kind of things. Hata wako asomea kwa 500,000. Wangu wako public. Mpeleke public hata. Alafu unanikasirikia mimi. Kwa sababu ya kukata kupatia school fees. Kwani tulikuwa tumezaa na wewe? Hatukuwa tumezaa na wewe, my dear. Wacha kunikasirikia mimi. Mimi hata sikujui, sijai kuona. Na unakuja unanikasirikia kwa messenger. Unanitukana kwa messenger. Mimi hata sikujui, sijai kuona. We! Hata watu wanasomea public. Wangu wako public saa hii. Yes. Hata wewe peleka wako public. Atasoma tu na atakuja huku US. Mwingine ataenda Dubai, mwingine atakuwa president. Hebu tuulize nani? Tuulize our president kwenye alisomea na huko college, na hata hakukua na nini? Hakukua na madarasa. Huko college hata hakunaga wanasoma na wanyama. Paka wanasoma shamba la wanyama. We! Sinire. Shule za government unaweza afford ni public.
hizo shule za public mpeleke huko. Ni free. Bila tu asome, my dear, bila tu asome, mtoto asome. Unaweza mpeleka ati ni high class, una maintain high class. High class ujinga, high class saa gapi, eti high class. Eti mimi unajua sasa nakuwaga high class. High class ya saa gapi, my dear. High class na unakunya kama sisi. High class na unakunya na unalala kama sisi. Unakula kama sisi. Unakunya kama sisi. Unanyamba kama sisi. High class ya saa gapi na huwezi afford. Kama huwezi afford, peleka mtoto kwa shule za public. Hata si tulisomea public. Na tuko hapa. Wengine walisomea mpaka huko kwa majani. Wengine walisomea mpaka huko hawakuwa hata na madarasa. Walikuwa nakaa nje. Walikuwa nasomea nje. Chini ya miti. Lakini wako wapi? I met another guy, agriculture something, wa Masai. Alikuwa walisomea shule yao ilikuwa chini ya miti. Na yuko huku America. Anakujaga akitaka na alafu anarudi. Na wewe una complain ati mtoto unataka kumpeleka ya 100,000. 100,000. Ukiomba huku mpaka mkono ikue hivi kama kiwete. Nipe school fees. My dear, sio kwa ubaya lakini peleka mtoto shule yenye unaweza afford. The school you can afford. Waje kumpeleka shule huwezi afford, my dear. Usitukamia like this, my dear. Peleka mtoto shule yenye unaweza afford. Hata kama ni ya 100 shillings, mpeleke. Atasoma, my dear. Atasoma na hata kubuka. Kwanza ukituomba sana huku kwa mtadao, kwa inbox, huwa tunakublock. Nani ana shida akitaka kuona message ya, oh my God, I need school fees. Oh my God, nalia. Na kuna watoto wengine wako huko hata hawana hajui hata kama wa shule, hata hawajui watakula nini kesho yake. Na wewe huku unatuomba school fees. 100,000 school fees. No, kinyira hao. Umeenda sana, my dear. Umeenda sana, wazazi. Kama hujiweki kwa hiyo, unajiweka kwa hiyo class, huwezi. Waja kujiweka kwa hizo class. Hata watoto wetu huku America wanaendaga public. Hatulipagi anything. Hatulipagi ni go tu tunabuy na tunabuy vitabu na all those kind of things. Hata wako asomea kwa 500,000. Wangu wako public. Mpeleke public. Alafu unanikasirikia mimi kwa sababu ya kukata kupatia school fees. Kwani tulikuwa tumezaa na wewe? Hatukuwa tumezaa na wewe, my dear. Wacha kunikasirikia mimi, hata sikujui, sijai kuona. Na unakuja unanikasirikia kwa messenger. Unanitukana kwa messenger. Mimi hata sikujui, sijai kuona. Hata watu wanasomea public. Wangu wako public saa hii. Yes. Hata wewe peleka wako public. Atasoma tu na atakuja huku US. Mwingine ataenda Dubai, mwingine atakuwa president. Ebu tuulize nani? Tuulize our president kwenye alisomea na huko college na hata hakukua na nini? Hakukua na madarasa. Huko college hata hakunaga wanasoma na wanyama. Paka wanasoma shaba la wanyama. We. Sinide.